Hi guys, sijui kwa nini watu wanayataki. Sijui watu wanajifanya waelewe hizi story ama watu wajui. Hizi story ya Didi. These things, hizi vitu zimekuwa. I don't understand you guys who are pretending like you don't know. It's called humiliation rituals. Yeah? Like, let me say, you are looking for fame and money. Right? This is what Didi do. Wewe unakuja kwa party. Right? Wewe unakuja, unapitia. Ile njia wale wengine wanapitianga wakitaka fame and money. Njia ni gani? Njia ni unakuja, you bed for him. Right? And you get fame and money. Yeye ndiyo ameteguliwa. Yeye ndiyo ameteguliwa in this ritual things. Eh? It's all connected with mambo na ushetani. Right? Yeye ndiyo ako hapo wakufanya hivo. Ndiyo upite hiyo murango wende ile side ingine. For fame and money. Tuko pamoja. So, wale ma-celebrity unaonanga, ndiyo mtu akuje, ndiyo mtu sasa uone mtu, like, how would you know celebrity amepitia hiyo njia? Anaanza ku-act weird, like utapata celebrity fulani, ameanza kuvaa dress ama skirt, na anaenda nayo kwa street, ama anaenda kuperform nayo, ama kwa nyimbo zake, amevaa skirt ama dress. That's how you know, anaonyesha wale wengine, mi nishapita hiyo murango, nimemaliza. It's called humiliation rituals. And these things, it's been there for so many years. See, ati meanza sahi. Hizi vitu zimekua. Hmm? Unaenda unaabusiwa. It's like, let me tell you, it's crazy. Ni mambo za ujai una kwa hii dunia. But let me tell you, for fame and money, people, we unaonanga tu kwa kamera wakekaa vizuri, kwa video, kwa nini, unaona lifestyle zao ziko juu. But these people, they go through hell. I'm telling you. They go through hell. It's abuse, sex assault. Ni kama Sodom na Gomora. Hizo party ukisikia kufanywa hivyo si mchezo. Na si yeye peke yake anafanyanga hiyo kazi Didi. Kuna wale watu wanafanya hivyo, wanafanyanga hivyo mpaka watoto. Wanafanya hivyo mpaka wasichana. Like lazima upitie hapo. Ndio upate fame and money hata kama uko mdogo ama umesikia story za Justin Bieber. Si yeye peke yake, ni kitu imekuwa ikiendelea in Hollywood na hii kitu imeingia mpaka Africa. That's why unapata ma-celebrity wengine wa Africa, maybe Nigeria, Kenya, Tanzania, pia sometimes unapata mtu ameanza kuvaa dress ama skirt, anaenda kuperform, ama ana, like, lazima aonyeshane, nishapitia hii njia, nishamaliza. Now, I got fame, I got money. That's how it works. Tuko pamoja. Life is a spiritual, guys. Life is a spiritual. Na hizi mambo zote ziko connected na mambo na ushetani. Tuko pamoja. It's not easy. Na hizi ndizo mambo zenye wanapitianga. Na lazima upitie hapo kama wewe ni celebrity. Everyone. Na si yeye peke yake anafanyanga hivyo. Ni watu wengi wameteuliwa wafanyange hiyo kazi. Tuko pamoja. So don't be surprised. Na bado hujapata mambo zingine, bado zinajitokeza. Unasikia tu kwa bed yake kuna tunnel. Tunnel imeenda, sijui imeenda mpaka kwa Playboy, sijui nini. Let me tell you, kazi za shetani ni zingine via data wezi elewa. Ni zingine mpaka za kushangaza. Ni zingine mpaka za kustua. Ah, watu wakwambia zile vitu wanafanyanga for fame and money. My friend, unaweza sema hata fadhali nikaange musadha. These people, the things they go through. Sometimes wanakaanga ni kama wazimu. Unaona vitu kama Kanye West zile vitu alikuwa anaongea. Because amepitia, anajua how crazy it is. How sad, abuse. Unasikia mtu ati mtu amefungua kwa cage. Unasodomaizua, my friend. Ni kama wewe, wacha nikuambie wewe. Mambo ya ushetani si rahisi. Unapatanga watu, unapenda watu wako na roho ngumu. And let me tell you, kutoka ni ngumu. And that's how you see, somehow, wanasemanga, atunapata ni mtu, kama wasaimu usika zile story ziko za Kanye West na Asha, ati piraiti yake ilienda ikatolewa, yeye mwenyewe asha afungwa, ama yeye mwenyewe asha atolewa kwa impik, asha atolewa kwa, how can I put this? Yani asha atolewa, in picture, imeletwa kama kitu kinamka. Unapata mtu kama ni Kanye West, kuna Kanye West mingine. Kuna Beyonce mingine. Ulisikia Beyonce siku ingine akihojua akasema. Hey, akiperform, ati kuna kitu inakujanga inaingia ndani yake. Spirit or something. Anaitanga aje. Nakumbuka ya nani? Ya Nicki Minaj akisema, akiperform, ati kuna kitu inakujanga inaingia ndani yake. Atijua anaitanga aje.
naitangaje mbona zinapotea sasa yule mtu anataka kupeana story mzuri ndio ya Beyonce ni Sapphire sijui Sapphire or something inakujanga ana change anasikianga si yeye nayo ya Nicki Minaj alisema tini nisema utama anasemanga ni nani anakujanga anaingia ndani yake hey guys end out of hizo story zote wewe go deep dig kaangi ukijua hizi vitu life is spiritual na mtu asikudanganya hizi vitu they don't exist they exist ziko. Now let me tell you something. Sikuwa yenda ati kwa mtu, unaenda kuna tembea tembea kwa watu, unaenda tu kilala lala kwa mabedi zao. Let me tell you, kama kuna, acha nikustue, avoid kulala lala kwa bedi za watu. Mm? I'm telling you this. Juu zile vitu zinafanyikanga, wewe ni watu tu naundanga, watu wanafanyanga mambo mingi. But anyway, that is the story. And wacha tuendelee kufuatilia tuone mambo najua itaji.